queen. Nimemalizana na hizo records. Hebu acha niende nifuate hao vijana walikuwa wananipenda. Hakuna pale unaenda, acha kunikanyaga. Jana ulinikanyaga, ukaniguaraguara, usiku hata siwezi lala vizuri. Rudi hivi. Sasa lazima usiku. Wacha nataka kushughulikia kama mwanamke juu umeshindwa hata kurudisha mguu uko. Sasa ukiwa na agenda muhimu kama hiyo, si useme tu. Lazima ushout watu. Sasa jana ulikuwa unaniguara na kucha zako. Umekuwa busy mpaka kukata tu kucha, uwezi kata. Leta mguu. Uwezi kata hata kucha. Kwani wewe ni mwanaume mgani? Si saa nyingine hata kuage romantic kwa hiyo. Sasa ndio hii romance nataka kufanya. Lakini sasa una shout. Sasa ukishout inakusaidia na nini? Si kushout, ni kuongea naongea. Ona. Fanya haraka haraka basi. Ona. Ona mguu zako. Chiko. Socks yenyewe unashika na blada. Umefika wapi? Si unajua huko nje inakuanga marathon. Marathon gani? Sasa nyingine unaenda hivi mtu anaona landlord ndio yeye anafika. Anatoka mbio. Sasa akitoka weka mbio mimi pia na yeye. Sasa hizi ni gani? Umeanza kutoboa. Yana kucha zako zinatoboa mpaka socks. Kidogo kidogo utatoboa kiatu. Ungekuwa unatoboa maisha vile unatoboa socks hivi, ungekuwa mbali sana. Haungekuwa na hip lot moja. Unadhani ungekuwa na hip lot moja? Ungekuwa umetoboa. Sasa hii ungekuwa landlord kila mahali. Si sasa ufanye check. Socks una toa pole pole. Nini natoa pole pole na mguu zinakaa zimeweyore hivi. Leo nataka kukata kucha. Wacha kukua busy kukosa hata kukata kucha yenyewe. Mguu yenyewe kucha ulipewa ni kama hizi zinakaa za ongo wangu. Hizi sasa ni kucha ina gani? Kwani ni matusi ama ni kukata mafungu? Wacha ni kukate. Si ukate niende wao vijana watatoka. Oh. Unajua leo ni siku ya weekend. Wacha nifanye, lakini ifanye hivi. Toboa maisha vile unatoboa socks. Sawa. Hivi. Nakuambia vizuri. Hapana. Anakuliza, eh? Yes. Jana ulikuwa kwa hii nyumba peke yako. Jana? Eh. Jana nilikuwa peke yangu. Haukukuja na mtu. Ninaangalia ni nini? Ni wewe unakata ama ni mimi? Shughulika jana na. Jana nilikuwa. Nakuambia. Jana ulikuja peke yako. Haukukuwa na mtu mwingine. Si unajua mtu unaweza kuwa na yeye kwa hii nyumba ni yule kijana mlevi wa hapa. Na jana nilienda huko nikabisha mlango hakuwa. Sasa nilibaki tu nikakuwa peke yangu. Hata sikuenda mahali. Hakuna mtu yeyote alikuja? Hakuna. Anatoka wapi huyo? Haukukuja na mtu? Wapi? Hakuna hata mtu aliingia. Queen. Hakuna mtu aliingia. Maswali hizi ni za nini? Nani? Maswali hizi. Please. Sawa, na nakuuliza. Careful. Sawa, I'm very careful. Nakuuliza, kuna mtu anaweza kuwa anajua siri yetu? Siri gani sasa? Siri ya nyumba yetu. Aje, mtu mgani? Nani amemwambia? Kama si wewe. Si wewe ndio mdomo yako inaimba hapa kama nini? Kama ohangala aisimami. Mimi nimeuliza swali. Hakuna mtu anajua siri yetu. Queen, please. Taratibu ni kukate vile kama unakata makucha, angalia mali unakata, usiongee ukiniangalia na unakata makucha, please. Sawa, na concentrate. Ni vile kucha zako hata zinakaa sijui hizi ni pinga ama ni nini. Mimi sikukwambia uzikate, si ndio? Nilikwambia? Ni kuniguara ulikuwa. Ni Joana gani ilikuwa inakuhano ukate hizo zile makucha? Yaani vile umesema kuna mtu alikuja na unasema pia kuna mtu anajua siri yetu. Hakuna mtu anajua. Na kuna mtu anaweza kuwa anaweza ingia anaenda kule chakula kama tujampakulia. Queen, mtu ataingia aje hapa aende apakue chakula kwa jikoni. Kama mimi mwenyewe mwenye nyumba ndio nikiingia hapa, wewe ndio unanisahau. How? Para familia gani anatumia kukuja kuingia kwa jikoni yangu? Kwenda kupakua. Haujapeana siri nje. Siri gani? Queen, please. Taratibu kwa hiyo makucha. Unajua hiyo makucha kubwa nilianzisha jina ya shosho yangu. Ukijaribu wachana na shosho, ni mimi ninakukata taratibu. Na hata kuna kitu yote uliguza. Kitu gani? Au kupakua chakula, si ndio? Mimi queen, please. You are wasting time. Sawa. Maliza kukata mimi niende. Sawa. Which means, mimi na wewe. Ni mimi tu na wewe tunakonga kwa hii nyumba, si ndio? Queen, swali gani? Ni mimi na wewe peke yake tunakwenda. Si tunaishi kwa hii nyumba sisi watu wawili only. Sasa unataka mtu mwingine atoke wapi? Sawa. Sasa mimi na wewe ni
nani anaweza kuwa mwizi? Ha? Kati ya mimi na wewe, nani anaweza kuwa mwizi? Mwizi, queen, please, angalia mali unakata makucha. Sawa, pole. Kati ya mimi na wewe, nani anaweza kuwa mwizi? Mwizi sasa natoka wapi? Mimi si mwizi. Sindio? Na hiyo sasa inatoka wapi? Oh, sawa. Queen, unafanya nini? Queen, please. Sasa nakuuliza. Mbona unaika ma... Queen! Nakuuliza! Nani alichukua pesa kwa ile wallet yangu? Pesa gani? Queen, please, toa hiyo makasi yako. Nasema? Toa hiyo, usifanya hivyo kitu. Nauliza? Please, Queen. Nani alichukua pesa kwa ile wallet? Pesa gani? Queen, unaniumiza, please. Queen, unaniumiza. Nani alichukua pesa kwa ile wallet? Queen. Pesa gani kwa wallet? Jibu swali. Pesa gani? Please, Queen. Nani alichukua pesa kwa wallet? Unaniumiza, please. Unaniumiza. Toa hiyo makasi hapo. Mimi si mwizi. Nani ni mwizi? Mimi ni mwizi. Mimi nakaa mwizi. Mimi si mwizi. Ah, all landlord like me unaweza ni. Tuko sisi wawili. Nani mwizi? Queen. Mimi sijui mambo ya pesa, please. Queen, Queen. Nani alichukua pesa kwa ile wallet? Ah, mimi sitajuaje mambo yako ya pesa kwa hii wallet. Mimi nakuzanga wallet yako. Queen, unaniumiza na hiyo kitu. Queen. Swali. Ukitoa hiyo kitu kwa hiyo swali mbibu. One. Queen. Swali tu, nani alichukua pesa kwa ile wallet? Ukitoa hiyo kitu kwa hiyo mguu utoke na wewe uende tu nje bila unaenda hivi. Nani alichukua pesa kwa ile wallet? Si mimi nimekwambia si mimi. Mwanaume mkubwa kama mimi naweza chukua pesa yako kwa wallet kama na nijifanyia nini? Hiyo mambo ya sisi wawili. Hiyo upuzi usiniletee. Si tuko sisi wawili. Usiniletee upuzi Queen. Nani wale? Hiyo makasi kwa hiyo. Wewe hata mguu vizuri. Nani na nani anakoma kwa hii nyumba? Si ni mimi na wewe. Queen, ukiwa na maneno na mimi nitafute kwa zile mimi sina mambo. Queen. Weka mguu vizuri. Queen. Pesa imeenda wapi? Pesa gani imeenda? Pesa imeenda wapi? Mimi najuaje pesa hii? Pesa yako mali unaweka. Wewe hata ndio mtu anaezaona pesa yako kweli. Nani alichukua pesa? Queen, unaniumiza. Acha nikate kucha. Queen, unaniumiza. Acha nikate kucha. Leta mguu nikate kucha. Leta mguu. Acha mguu yangu. Acha kunipima akili wewe pia. Ni wewe umeiba pesa yangu. Wewe nimekuona sana Queen wewe. Ni wewe umeiba. Mimi unaniona ni kama mimi naweza iba pesa yako. Next time nakwambia ni wewe umeiba pesa yangu. Unataka kunipoint ukiniongelesha. Next time tutapatana. Tutapatana na wewe. Hebu nipatie hiyo socks yangu hapa. Wacha kunituma. Next time tutapatana. Tunapatana na wewe. Hiyo ni pesa yangu umeiba. Tutapatana na wewe next Queen, time. Mimi si mwizi. Hiyo ni mguu. Queen. Next time utajua mimi ni nani. Iba tu pesa. Wa old landlord kama wewe, mtu wako mpaka na ndevu na uko mrefu kama twiga hivi. Na hizo macho zako zinangotore. Unaiba pesa ya mwanamke. Hata una adabu. Unaiba pesa yangu. Unajifanya hapa unabeba kitabu kila mahali, uwezi acha kitabu na una pesa. Bado unaiba pesa za wanawake. Na mguu zinakaa sijui kama twiga. Angalia mguu zako. Zinakaa kama zimekanyaga. Usikupei. Jitume. Unanituma mimi ni mtoto wako. Hebu achana na mimi wewe. Mwizi wewe. Mwizi.